ashindwe. Abdul Swamad Nasir akichukua kijana kutoka kwa bunge la mwananchi eti anampinga, ameandika vijana waende wakule matako ya huyo mstari ya huyo kijana. Sasa wanaume wenye wako karibu na Abdul Swamad, kaeni makini. Abdul Swamad anaweza wakula mbaya sana nyuma yenu. Watu wote wenye kila mwanaume mwenye ako karibu na Abdul Swamad, Abdul Swamad sasa hivi amekuwa umbwa mwitu. Nilikuwa nafikiri hawa wenzetu Waislamu huwa wanafundishwa dini. Sasa kitu yenye Abdul Swamad amefanya hata kwa dini ya Uislamu amelaaniwa na governor na watu wa Mombasa. Msikubali kuongozwa na mtu mwenye amelaaniwa. Abdul Swamad sasa hivi amelaaniwa ya ngono. Kwani mlichaguliwa mfanye ngono? Abdul Swamad si wa UDA, ni wa ODM. Wewe shindwe. Eh, Abdul Swamad ni wa ODM. Shindwe. Anachukua anafanya kitendo mbaya. Shindwe. Wewe pia sema kitu. Hiyo mtu kama huyo auliwe ama achomwe kwa hii dunia. Analala aje na mwanaume? Unaweza kulala aje nyuma ya mwanamke, mwanaume? Unaweza kulala achomwe? Abdul Swamad chenye amefanya ni mbaya. Ni mbaya, achomwe. Anachukua mwanaume kijana ya wenyewe. Achomwe. Analala, anakodisha kijana wa hiyo ni sahihi mbaya, achomwe, achomwe. Hiyo ni homosexualism. Hiyo ni mbaya, achomwe. Kwa majina naitwa Mr. Nyando. Mimi nataka nikemee kitendo yenye niliona. The old governor. Abdul Swamad Nasir akichukua kijana kutoka kwa bunge la mwananchi eti anampinga. Ameandika vijana waende wakule matako ya huyo mstari ya huyo kijana. Hiyo ni maneno gani hii? Eti unachukua kijana sababu amekupinga. Badala umpeleke hata kotini, unaenda unamshika unamweka kwa nyumba, anakulwa nyuma. Yeah, Abdul Swamad, kitu yenye umefanya hatujawahi ona mtu yoyote akifanya Kenya hii. Hiyo ni ujinga kubwa sana. Kwa hii Kenya, wanawake ni wengi mbaya sana. Kama uko na tamaa hiyo chenye unafanya, chenye ulifanya, inamaanisha hata wewe unafanya hivyo. Sasa wanaume wenye wako karibu na Abdul Swamad, kaeni makini. Abdul Swamad anaweza wakula mbaya sana nyuma yenu. Watu wote wenye kila mwanaume mwenye ako karibu na Abdul Swamad, Abdul Swamad sasa hivi amekuwa umbwa mwitu. Anakula wanaume wenzake. Abdul Swamad sasa hivi anakula wanaume wenzake na ni governor. Eti ni mtu wa ODM. Kitu kama hiyo ni pepo, anafaa tolewe hata kwa ODM. Kitu kama hiyo sisi kama wanachama wa ODM pia hatuwezi kaa na mtu kama huyu mwenye anachukua kijana mtoto wa wenyewe anaenda kukula nyuma. Anakodisha vijana kama tano wanaenda kulala na mwanaume mmoja, si hata mwanamke. Kwa hivyo we are demanding court to take charge to governor Abdul Swamad. Tuna demand kotini ya Kenya Abdul Swamad astakiwe. Chenye amefanya si mzuri kwa Wakenya. Uwezi chukua mtu mtoto wa wenyewe unaenda unakodisha vijana wanaenda wanamkula nyuma. Ndio. Kumaanisha wewe you are incompetent. Wewe ni malaya kubwa sana. Kitu yenye umefanya sisi hatuwezi kubali. Abdul Swamad, hatutaki hiyo maneno na sisi tumekukemea. Hata kama mimi pia utanishika ni sawa, unishike mimi pia nikulwe. Unishike tu mimi pia nikule, lakini hatutakubali. Lazima tukukemee kitendo yenye umefanya. Lazima tukwambie hapa mahali umefanya ni mbaya. Abdul Swamad, nilikuwa na kuogopa sana, lakini chungana sana na wanaume wenye wanaongeaga wakilegeza macho. Abdul Swamad anakuanga na akiongea na mtu analegeza macho. Kumbe hii ni soga kubwa. Soga kubwa na matako. Abdul Swamad anachukua kijana anaenda anamlalisha. Eti vijana wengine wanakula vijana wenzao. Na hao vijana msitumie vibaya nyinyi pia na Abdul Swamad. Tunataka haki fanyike kwa huyo kijana. Tunataka haki itendeke kwa huyo kijana. Huyo kijana mwenye Abdul Swamad alienda akamchukua, akakodisha vijana wakalala na nyuma yake. Tuna demand.
haki itendeke. Na Bruce Wamari saizi angekuwa ako nje, ameshaondolewa kwa ofisi. Maana a whole governor, a whole governor hawezi chukua kijana mtoto wa wenyewe, anakodisa vijana waende walale na yeye na huyo kijana kwa nyuma yake. Unakula nyuma. Hiyo ni lini imefanyika? Na mimi nilikuwa nafikiri hawa wenzetu wa Islamu huwa wanafundishwa dini. Sasa kitu yenye Abdul Somad amefanya hata kwa dini ya Islamu amelaaniwa. Na gavana na watu wa Mombasa, msikubali kuongozwa na mtu mwenye amelaaniwa. Abdul Somad sahihi amelaaniwa. Hata mahali akionekana imeandikwa kwa Biblia, mtu yoyote ambaye amelala na nyuma ya mwanaume huyo amelaaniwa na anafaa pigwe mawe. Sasa mimi naambia watu wa Mombasa, kwa mahali popote mwenye mtakuwa mumeona Abdul Somad, mawe. Mukiona Abdul Somad, mawe, mumpige mawe. Because tukiendelea hivi, Kenya inaenda kukua mbaya. Tukiendelea hivi, Kenya itaenda kuharibika mbaya sana. Ama governor sahii nasikia wako na scandal ya ngono. Kwani mlichaguliwa mfanye ngono? Abdul Somad si wa UDA, ni wa ODM. Oya, shindwe. Hey, Abdul Somad ni wa ODM. Shindwe. Anachukua, anafanya kitendo mbaya. Shindwe. Hey, pia sema kitu. Hiyo mtu kama huyo auliwe ama achomwe kwa hii dunia. Analala aje na mwanaume? Unaweza kulala aje nyuma ya mwanamke, mwanaume? Unaweza kulala achomwe? Abdul Somad chenye amefanya ni mbaya. Ni mbaya, achomwe. Anachukua mwanaume kijana ya wenyewe. Achomwe. Analala. Anakodisa vijana wa hiyo ni sheria mbaya, achomwe. Hiyo ni homosexualism. Hiyo ni mbaya, achomwe. Tumekemea. Shindwe.